hivi? Kama kawa na vipi? Umerudi tena leo eh? Ah baba tunakimbizana mwanangu kama la ligi hapa. Umejipanga, umejipanga lakini? Mwanzo mwisho yani ligi hiyo. Nipe kisu, nipe kisu. Mwanzo kwa hiyo. Kuongezea kwanza. La kwenda kwa mwanasheria. Ehe, umekuja patamu. Yaani hapo umekuja patamu, maana tunakubishana na wewe. Sasa kitu kimoja mwanamtu. Hebu cheza, hebu cheza, hebu cheza. Hamna bwana wanawake muhimu. Unafikiri wanawake ni kwa nini mambo umerogwa? Hamna wanawake kusaidia kazi nyingi. Bali wewe unazungumza. Ah, sasa kwa mwanasheria bwana. Wanawake na wanawake mwanangu makaja leo ameenda shule bwana kumbe hamna kitu bwana. Chuo iko kichwani mwanangu. Ah, shule mwanangu. Wewe kama babu tu bwana. Baba anaenda kufungua tu. Ah, nenda na bwana kufungua gani? Karibu, karibu. Yes, karibu. Pesa pita mpaka gani? Life science, habari? Karibu kani? Shukrani. Naam, life science, si. Kuhu chama, jimeno. Ndiyo, ndiyo. Habari za usaha. Salama kabisa. Shukuru mwengi sana sana. Nashukuru sana kufika kusimu kwa hapa. Ndiyo, karibu sana. Ya, ni kwa hapa hapa na pale. Kwa hapa na pale. Kwa hapa na pale. Kwa hapa na pale. Kwa hapa na pale. Bado nina mkanganyiko kidogo hapo, labda ungemaliza kunipa ufafanuzi zaidi. Kwa mfano, sasa hivi inakuwaje wanawake siku hizi wamekuwa wanatumia kigezo cha mchandoa? Mimi nimetafuta pesa, let's say nimepambana kwa chuo mpaka nikaweza kupata kazi, nimejenga kila kitu, nimekuwa na mali zote, ndio nikamuoa yeye. Yani katika nishaanza kila kitu unamuoa yeye, lakini kija kwenye swala nimeachana, baada nimemfumania mume mwingine, kafika kutakiana na mwanamke anataka tugane pasu kwa pasu kwamba tumechuma naye, wakati mimi mali zote zile nimezitafuta kwa nguvu zangu mwenyewe, kwa jasho langu na kwa akili zangu. Hapo inakuwaje sasa? Ni sheria imekuwa inampa haki tena mwanamke huyo huyo tena kwamba tuweze kugawana haki mali sawa? Hebu naomba nisaidie hapo. Asante sana kwa swali zuri kijana. Na ukija kuongelea swala zima la ndoa, kama ndoa limekuwa lina sheria zake na taratibu zake, pia zimekuwa ikitolewa kupitia miongozo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika swala zima pia la ndoa, mnapokuwa mmeungana na mwanamke mkatengeneza kitu kinaitwa mume na mke, sheria pale zinatofautiana kidogo. Zinatofautiana kwa misingi ya kwamba mwanamke anakuwa na haki zake katika ndoa na mwanaume pia anakuwa na haki zake katika ndoa. Tunategemea pia utakuwa balozi mwema na utaweza kuwaelimisha vijana wenzio huko nje, pamoja na kuweza kuwajengea pia ule ujasiri wa kuweza kufika maeneo kama haya, waweze kupata taratibu na elimu zaidi juu ya sheria pamoja na makundi mbalimbali na haki zao. Mheshimiwa, mimi nipende kushukuru sana kwa elimu uliyonipatia, na mimi nimejifunza sana kupitia wewe, na naamini nitakuwa balozi mzuri sana huko ninapokwenda. Pia na mimi ule ugomvi niliokuwa na mwenzangu sasa nimeumaliza, au mimi ni kwambishi sana kuzana hili swala. Hii mwenzangu alikuwa anamnyanyia labda ameshaoa na nini. Nashukuru sana mheshimiwa na nikutakie wasaa mwema. Karibu sana. Mwema sana. Tutasikia.